Mheshimiwa, ati tunasikia walisema lazima ukue na national ID. Oh, ulisikia wapi? Mheshimiwa, mulisema tuwezi votia panenono fan fave. Oh, ulisikia wapi wewe? Oh, ulisikia wapi? Aliyekueleza nani? Nani alikueleza? Ati hizi voting za watu wa Nairobi peke yake ushakuwa tuwezi vote. Nani alikueleza wewe? Wewe ulisikia wapi wewe? Na Mheshimiwa, si mulisema ndo tu vote na kuwa na ID na tuende kwa chief. Chief? Fan fave. Aliyekueleza nani? Kalala. Oh, ulisikia wapi? Nani alilala na nani huko? Kalala analalamika kwali. Analalamika akisema nini? Unaweza vote kila kitu. Una vote kila mahali unataka. Unalikatani pale. Kwani una vote mtu wote ule unataka? Aha. Usiete mtu wako na kabakuli unasema fan fave uwezi vote. Oh, ulisikia. Kila bundoksi ama iko ni zile. Oh, unamvotia tu. Sawa mheshimiwa. Mheshimiwa, naona hata hapa tunavotia mpaka Edgo Bare na ulisema na wewe. Oh, ulisikia wapi? Tukuje na flask tumpe chai. Oh, ulisikia wapi wewe? Ulisikia wapi wewe? Tutamtalisha chai sisi. Pole mheshimiwa. Wewe unajua kutalisha chai kuliko ya Edgo wewe? Mimi niliangalia hivi nikaona wewe umesema Edgo nikajua hapa tutoboi. Hapa tutoboi atuingii mahali popote. Lazima tuende wapi ndio tupeane kura zetu basi. www.energy.radio. Tafuta pale fan fave. Una vote na ni hivyo. Ndivo hivyo. Walisema connection lazima ikuwe mingi kushinda ya Jaden. Ulisikia hapi we? Oh, ulisikia hapi? Ati walisema fan fave ni ya uongo. Mheshimiwa, wakati mtakuja na vitu ambavyo vina akili na vina mwelekeo, mtaniita. Hii maana ambayo mnafanya hapa mimi sijui mulisikia hapi nyie. Sielewi kabisa. Kwa sasa ndajiondoa, ndanawa mkono mimi mwenyewe kama Farao. Na we ulisikia hapi? We'll be right back.